anizungumze na wewe juu ya habari ya ufalme wa Mungu. Maana katika ulimwengu huu tulionao kuna falme ambazo zinatawala, na kuna aina kama tatu za ufalme ambazo zinatawala katika ulimwengu huu. Kuna ufalme wa wanadamu, na wenyewe ni ufalme ambao upo na unatawala. Lakini pia kuna ufalme wa shetani, kwa jina jingine ninaweza nikauita ni ufalme wa giza. Lakini jioni ya leo nataka nizungumzie kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Siko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza habari za ufalme wa giza, wala siko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza kwa habari za ufalme wa shetani wala ufalme wa wanadamu. Lakini jioni leo nimezileta habari za ufalme wa Mungu, ambaye Biblia inasema ya kwamba Mungu alimtoa mwanae Yesu Kristo, naye alituokoa akatuhamisha katika ufalme wa giza, ingiza katika ufalme wa mwana Mungu pendo lake. Namzungumzia mwanamume Yesu Kristo, ambaye yeye alijitoa kwa ajili yetu, akakubali kwenda msalabani kwa ajili yetu, akakubali kupigwa kwa ajili yetu, akakubali kuteswa kwa ajili yetu, akatuhamisha, akatutoa katika ufalme wa giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa Mungu pendo lake. Ni ufalme ambao ninauzungumzia jioni ya leo, ni ufalme wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mpigie makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zungumze kwa habari ya ufalme wa Mungu, kwa sababu yawezekana upo hapa duniani lakini haujui ya kwamba ziko falme zingine zinatawala. Yawezekana uko hapa duniani lakini haujui ya kwamba pia kuna ufalme wa giza, kuna ufalme wa wachawi, kuna ufalme wa ganga, kuna ufalme wa shetani, kuna ufalme wa mapepo. Lakini leo nazungumza juu ya ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme uliinuliwa kuliko falme zote, ufalme wa mamlaka kuliko zote, ufalme wa Mungu aliye hai, ambaye kiongozi wake ni Yesu Kristo, ambaye Biblia inasema yeye ni Bwana wa mabwana, ambaye Biblia inasema yeye ni Mungu wa miungu, ambaye Biblia inasema yeye ndiye mfalme wa wafalme zote, wafalme wa dunia, wafalme wa mapepo, wafalme wa majini, wote wako chini yake, sio mwingine, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mchapie makofi mengi ya shangwe na vigelegele, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nizungumze na wewe mtu wa mchinjia jioni leo ya kwamba tunapozungumzia kuokoka ni nini? Kuokoka ni kuhamishwa, ni kutolewa katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa Mungu. Pengine tunapozungumzia habari za kuokoka, unaweza usielewe, unaweza ukaona kama watu wamechanganyikiwa, unaweza ukaona kama watu wamepoteza direction. Lakini nazungumza kwa habari ya kuhamishwa, kwa habari ya kutolewa katika ufalme wa mwana wa giza, kwa habari ya kutolewa katika ufalme wa shetani, kwa habari ya kutolewa katika ufalme wa dunia na kuingizwa katika ufalme wa Yesu Kristo, ambaye alikupenda, ambaye alikufia msalabani, akakubali kuteswa kwa ajili yako mama, akakubali kuteswa kwa ajili yako baba, akakubali kuteswa kwa ajili yako kijana, ili wewe uokolewe, ili wewe uwe na uzima, ili wewe uwe na afya, ili ndoa yako iwe salama, ili matatizo yako yaishe, ili magonjwa yako yapone, pale ambapo utakubali kumpokea huyu Yesu Kristo na kuingia kwenye ufalme wake. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, kuokoka sio ushamba, wala kuokoka sio kuwa maskini, wala kuokoka sio fasheni. Ninapozungumzia kwa habari ya kuokoka ni mtu kukubali kukataa kumtumikia shetani na kukubali kumtumikia Mungu wake. Kwa hiyo unaposema ya kwamba mimi nataka kuokoka, ni kukataa na kusema kuanzia leo ninakataa kuwa mtumwa wa shetani, ninaingia kwa Yesu Kristo, ninaingia kwa mwana wa Mungu aliye hai, ninakubali kuingia katika ufalme mpya wa Yesu Kristo, ufalme wa raha na amani. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tunapozungumzia kuokoka, kuokoka ni kukataa mateso, ni kukataa kuonewa, ni kukataa ngumu za maisha, ni kusema maisha haya niyoishi sasa basi, maisha ya manyanyaso yanatosha, maisha ya kuonewa na mapepo yanatosha, maisha ya kurogwa yanatosha, maisha ya kuonewa na majini yanatosha. Sasa ninakubali kwenda kwa Yesu Kristo ili akanitue mizigo, ili akanitue mateso, ili akanitue vifungo. Maana nasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, atawapumzisha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka ni kurudi kwa Mungu wako, ni kusema sasa dhambi inatosha, ni kusema sasa ukahaba unatosha, ni kusema sasa ujambazi unatosha, ni kuamua sasa ninarudi kwa Mungu aliyeniumba, ninarudi kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, baada ya kukaa naye mbali kwa kitambo. Hapo ndio unasema ya kwamba nimekubali kuokoka, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali ili Yesu akae ndani yangu. Wala kuokoka sio ushamba, wala kuokoka sio kuwa maskini, wala kuokoka sio kuishiwa mbinu, wala kuokoka sio kwamba umechanganyikiwa, bali ni kukubali kufanyika kuwa kiumbe kipya. Maana Biblia inasema ya kwamba mtu akiokoka anafanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yanakwisha, yanakuwa mapya. Kama ulikuwa unarogwa, haurogwa tena. Kama ulikuwa ukifanya biashara uuzi, unauza, kwa sababu tayari umekuwa kiumbe kipya, kwa sababu tayari ya kale yamekwisha, yamekuwa mapya. Kama ulikuwa unateswa na magonjwa, kama ulikuwa unateswa na mapepo, kama ulikuwa unarogwa, lakini ukikubali kuokoka yote yanakwisha. Maana Biblia inasema ya kwamba mtu akikubali kuokoka ya kale yote yanakwisha, mateso yote yanakwisha, magonjwa yote yanakwisha, vifungo vyote vinakwisha, tamaa zote zinakwisha, yanakuwa mapya. Hapo ndipo naposema umeokoka na umeingia katika ufalme wa mwana wa Mungu wa pendo lake. Mchapie Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza niseme na wewe mtu wa mchimpia, ingia kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu tunapozungumzia juu ya ufalme wa Mungu ni ufalme wa rehema na ni ufalme wa msamaha. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, wale ambao wamewahi kutumikia wachawi au wamewahi kutumika katika ufalme wa giza wanaelewa ya kwamba katika ufalme wa giza, katika ufalme wa shetani, hakuna msamaha, hakuna rehema. Ukiwa ni mchawi, ukikosea masharti, ukikosea kanuni, ni kuuawa. Amen. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, ukiingia kwenye ufalme huu, Biblia inasema ya kwamba kwake kuna rehema, kwake kuna msamaha, kwake kuna ukombozi. Ndio maana anasema kwake Yesu tumepata ukombozi, yaani msamaha wa dhambi zetu. Kwa hiyo ukiingia ndani ya Yesu, hakuna tena zile hukumu za kichawi, hakuna tena zile hukumu za mateso, bali kwa Yesu kuna msamaha. Hebu mchapie Yesu makofi mengi na vigeregere vya shangwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana uliona ya kwamba wale wote ambao wanajaribu kuingia katika vikundi vya Freemason, tunaona ya kwamba wengi wao wakikosea masharti ni kuuawa. Sasa tunafahamu kuna msanii mmoja maarufu alikuwa anaitwa Michael Jackson, alikuwa akiishi Marekani. Yeye alijiunga na kundi la Illuminati Freemason, akapata pesa, akapata utajiri, lakini pale ambapo alienda kinyume na masharti yao wakamaliza. Na nisiende mbali, hata Tanzania nadhani tunamfahamu mwigizaji mmoja ambaye alikuwa maarufu, alikuwa anaitwa Steven Kanumba. Baada ya kuwa amepata maarufu mkubwa sana kwenye tasnia ya filamu, alipojiunga na kile chama kile, si unakijua eh, alipokosea tu masharti akiwa bado kijana mdogo, hana mtoto, akaondoka. Lakini sikiliza nikwambie, kwa Yesu kuna msamaha, kwa Yesu kuna rehema, kwa Yesu kuna upendo. Hata kama ulikuwa ni kahaba, hata kama ulikuwa unajiuza, hata kama ulikuwa ni jambazi, ukikubali kuingia kwa Yesu, kwake kuna msamaha, kwake kuna rehema. Huyu Yesu anasamehe, huyu Yesu anarehemu. Sema amen. Nadhani kwa wale ambao wanasoma Biblia wanafahamu mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Rahabu. Biblia inaniambia kwamba mwanamke huyu alikuwa ni kahaba. Nadhani kahaba unaelewa maana yake ni nini? Ni mtu ambaye anajiuza. Ni
ni mtu ambaye anaishi kwa kutegemea ujira wa kuuza mwili wake ili apate fedha. Lakini Biblia inasema kwamba mwanamke huyu Rahabu, ingawa kwamba alikuwa ni kahaba, alipokutana na Yesu, alipokutana na wana wa Israeli, alipoingia kwenye ufalme wa Mungu, alibadilishwa kutoka kwenye ukahaba akaingia kwenye ufalme wa Yesu. Sikiliza nikwambie, mtu mpya, usipoteze muda. Haijalishi ya kwamba ulikuwa ni kahaba, haijalishi ya kwamba ulikuwa wewe ni mwizi, haijalishi ya kwamba ulikuwa ni tapeli, lakini ukiingia ndani ya Yesu, lakini ukiingia ndani ya ufalme wa Mungu, kwake kuna msamaha, kwake kuna rehema, kwake kuna msamaha wa dhambi. Yesu ana rehema. Amen. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, waliokuwa makahaba leo hii ni wachungaji, waliokuwa majambazi leo hii wanahubiri Yesu, waliokuwa wameshindikana, waliokuwa wanaonekana kwamba hawana maana, walipokubali kumwamini Yesu, leo hii wanachapa injili, leo hii wamesamehewa dhambi. Maana Biblia inasema mtu akiingia kwa Yesu anakuwa kiumbe kipya, anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanakwisha. Kama habari za ukahaba zinazikwa, habari za uganga zinazikwa, habari za uchawi zinazikwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena nikwambie, mtu wa mchiki, ufalme wa Mungu ni ufalme wa kudumu. Amen. Sio ufalme wa shetani, ufalme wa wasiwasi. Kwani utajiri wa shetani una kitu gani? Sikiliza nikwambie. Utakuta mtu ni tajiri, lakini utajiri wake sio wa kudumu. Na ndio maana wale wote ambao walipata utajiri kwa kutumia njia za mkato, kwa kufuata shetani, kwa kufuata waganga, kwa kufuata wachawi. Sikiliza nikwambie, wasikubabaishe. Hebu mwambie jirani yako, msinibabaishe. Kwa sababu utajiri wao tunawahesabia tu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hawana kitu. Anakuwa maskini wa kutupwa hata kuliko wewe ambaye ulikuwa na kibanda chako kidogo. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, jioni ya leo, wasikusumbue matajiri na wenye fedha, maana utajiri wao ni wa mateso. Utamkuta kwamba mtu ni tajiri, ana magari, ana pesa, lakini anatembea bila viatu. Utamkuta mtu ni tajiri lakini usiku analala chini, alali kwenye kitanda. Utamkuta mtu ni tajiri na pesa, lakini hawezi kuvaa suti kama mimi namna hii akapendeza. Amekatazwa kabisa. Utamkuta anavaa ovyovyo, lakini ni kwa sababu yule mtu ana masharti. Amepewa utajiri wa masharti, amepewa utajiri wa kiganga, hauna raha. Sikiliza nikwambie, Biblia inaniambia kwamba baraka ya Mungu utajirisha, tena haina majuto wala haina huzuni ndani yake. Sikiliza nikwambie, mtu mpya, Mungu akikubariki amekubariki, Mungu akikupa amekupa, Mungu akikuinua amekuinua, Mungu akikutajirisha amekutajirisha. Yeye hajuti. Tuliyebarikiwa na Mungu, hakuna kurudi nyuma, tunasonga mbele. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, mtu mpya, ni bora ukakubali kuwa maskini, ukakubali kuishi maisha ya kawaida ukiwa na Yesu, kuliko kuishi maisha ambayo ni ya kuhesabiwa. Maana nilisikia kuna utajiri mwingine ni wapunje. Unaenda kwa mganga wa kienyeji, anatupa mahindi, alafu anamwambia kuku wale, yule kuku akila punje mbili, maana kwamba utajiri wako ni miaka miwili. Yule kuku akila punje tano, utajiri wako ni miaka mitano. Baada ya hapo ni umaskini wa kutupwa. Sikiliza nikwambie, chomoka huko uje kwa Yesu. Chomoka utoje kwa Yesu jioni ya leo. Kwa Yesu kuna utajiri wa kudumu. Kwa Yesu kuna utajiri ambao hauna majuto. Yesu akikubariki ni tofauti na wanadamu atakavyokubariki. Ndio maana nimekuambia kwamba ufalme wa Mungu ni tofauti na ufalme wa wanadamu, ni tofauti na ufalme wa shetani. Kwa sababu mwanadamu akikubariki akakupa nyumba, ukimkasirisha na kutoa. Amen. Mwanadamu akikupa kitu, mkikosana naye anakuja kuchukua kitu chake. Kama alikupa kiwanja, mkikosana naye anakuja kuchukua kiwanja chake. Kama alikupa fedha, mkikosana anakuja kuchukua fedha yake. Lakini sikiliza nikwambie jioni ya leo, kwa Yesu hakuna majuto. Kwa Yesu mambo yake sio ya kubahatisha. Katika ufalme wa Yesu, akikupa amekupa, wala hakuna majuto. Hebu mpigie Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Sema amen. Hallelujah, hallelujah.